إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إخوة الإيمان بعدكم حميد منيزين سبحانه وتعالى لكم تكي رحمة محمد صلى الله عليه وسلم tukiwa kwenye siku ya nane katika kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani sawa na siku 18 hasa kwenye kumi la pili katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwanza فالحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وكتوزيشا leo sisi waislamu kuweko kwenye siku ya 18 lakini tukiwa na uhakika wa safi siku 17 kwa tumezifunga katika mwaka huu sasa leo ili tukamilishe 18 tutaihisabu 18 tukijaliwa kutoewa na jua bila hivyo takuwa 18 hatukuipata imetupita lakini 17 alhamdulillah safi tunamshukuru Mwenyezi Mungu lililobaki ni taufiki na taufiki shindikizo lake ni dua ili Mungu atuwafikie katika saumu Ramadhani tulionayo Mimi naita kafara ya Ramadhani iliyopita ambao kwa hadithi zilizo sahihi Ramadhani mpaka Ramadhani ni kafara kwa madhambi ya miezi ambayo kati baina Ramadhani na Ramadhani lakini nikisema hii ni kafara ni kwa mengi yaliyotupita kwenye Ramadhani iliyopita tulikuwa na ufinyo kidogo juu ya utekelezaji wa ibada Lakini ibada za kutekeleza majumbani haziwi sawa na ibada za kutekelezwa ndani ya misikiti. Sha Allah Mungu alitaka hivyo na tukalikubali hivyo. Mwenyezi Mungu hivyo hivyo ametulipa kwa hii Ramadhani kuweza kurudi katika majumba ya ibada. Kwa hivyo si mwezi wa mtu kupuza wala kupoteza nyakati kwa sababu hatuna dhamana ya kuweza kumaliza na tayari tulipitwa na Ramadhani mambo pia yakawa punguani punguani Waislamu watukufu uhai wa mwanadamu uko kwenye siku tatu tu hii ni hutba ya nusu ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa unwan huu ndio mwisho wa Ramadhani Ramadhani mwisho wake upi vipi? Uhai wa mwanadamu siku zote uko kwenye siku tatu. Sikiliza vizuri sana. Siku tatu peke yake. Ni jana na leo na kesho. Ni amsi alladhi madha bima madha
walan yauda, ni jana ilopita na mambo ambayo yamepita nayo kwa khairi na shari, na jana hairudi. Hiyo ndio siku ya kwanza katika maisha yetu, jana. Kisha kuna al-yawmu alladhi nahnu fi, hii siku ambayo tunayo, walan yaduma, na haidumu. Kwa hivyo jana imepita, hairudi. Tuna leo tulionayo, na haidumu, kwa sababu likitwa jua leo itakuwa si leo tena, ni usiku wa kesho. Kisha kuna na ghadan ladhi, kesho ambako la nadri madha yakunu, hatujui kutakuwa vipi. Sasa jana imepita, leo tulionayo, na kesho tusioijua, kwa sababu kesho hatujui, ima utaweko kwenye mgongo wa ardhi ama utaweko kwenye tumbo la ardhi. Kwa hivyo kesho usipange, tungapanga mengi ya kesho. Jana tusidhukuru, kwa sababu ishapita na yake, na ikipita imepita, huwezi kuirudisha tena. Tulionao ni leo, kumenyana nayo, na leo haidumu. Likitwajua, maasalamu. Fa'atabiru ya ulil absar, ittaqullaha sirran wa jahra, mcheni Mungu kwa siri na kwa dhahiri, na ni mwezi wa ucha Mungu kwa kiwango cha hali ya juu kuliko miezi mingine kwenye yote. Waja'alu taqwa uddatan lakum wa dhakhara, ifanyeni taqwa ndio maandalizi yenu, ndio silaha yenu, na ndio akiba yenu. Kwani lengo la saumu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ili upatikane ucha Mungu. Ukisoma aya mwisho inakufungia la'allakum tattaqun, lakini inavyochuonyesha ni kwa kuwa Ramadhani hapa ilipofika inatupa picha ya kuwa laysa ba'da al-kamali illa an-nuqsan, hakuna baada ya ukamilifu isipokuwa upungufu. Ukamilifu ukianza au kikoma, upungufu unaanza. Na Ramadhani tulivyoianza leo tuhesabu 18, na kila siku ikipita ni sehemu ya umri wako umepungua. Hisabu zetu zisiende kwenye kupungua kwa Ramadhani na Ramadhani kwenda kwa kasi. Hisabu ziingie ndio umri wetu jinsi unavyopungua. Billahi alaikum, mimi, nyote munaonisikiza hapa, umri umekatika kweli kweli. Na siku ambazo sisi tumeishi katika mgongo wa ardhi hii ni nyingi sana kuliko siku tulizozibakisha. Billahi alaikum, siku za makaburini hivi sasa zimesonga kweli kweli. Na kila kupambazuka na kila tukitwewa, siku ikipita ni sehemu. Lakini mwanadamu kwa kuafilika, yeye huona haraka za mbio siku kuisha, haangali wepesi na kasi wa umri wake kupungua. Falaisa ba'da al-kamali illa nuksan. Sasa ikiwa tutachukua hakuna baada ukamilifu isipokuwa upungufu, ya ayuha alladhina amanu, nidau rahmani li ahli al-iman, muito wa rahmani kwa wenye imani. Na muito wa rahmani si mmoja katika Qur'ani tuko, kuna nidaatu rahman li ahli al-iman, na ni kila aya iliyoanza kwa ya ayuha alladhina amanu. Na Mwenyezi Mungu anadi ya ayyuhalladhina amanu, pana mema ayatakayo ama amri aitakayo itakao kunufaisha wewe katika safari ya maisha yako. Ikiwa hakuna baada ukamilifu isipokuwa upungufu,
basi nidau rrahmani li ahli limani inasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu ttaqullaha, enyi mlioamini mcheni Mungu. Mbona enyi mlioamini mcheni Mungu? Kwenye hata amri ya kufaradhishwa nyinyi saumu ni ili mupate mche Mungu, na kwa kuwa umri unakatika kwa masiku kupita, walitandhur nafsum ma qaddamat lighadin, nafsi itazame ambayo imetanguliza kwa kesho. Wattaqullah, alikarudia tena, namumche Mwenyezi Mungu. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ana habari kwa mnaoyatenda. Amri ya takwa imekuja mara mbili katika hii aya. Subhanallah. Ya saimun, enyi mliofunga. Laqad madha min ramadhana shatruhu, Ramadhani imepita nusu yake. Naam, Ramadhani nusu yake ishapita kwa sababu tuko nusu ya mwisho. Waktamala badruhu, na mwezi wake ushakamilika. Ukiutazama mwezi sasa dhuria kamili. Walaysa ba'da al-kamali illa nuqsan, weshika hapo, hakuna baada ukamilifu isipokuwa upungufu. Mwezi ukikamilika upungufu unaanza. Aya katika suratu Yasin mwisho inasema huu mwezi namna unavogeuka usiku na mtana, baada dhalika hurudi mwezi kal urjuni alqadim. Na mbona utoka mwandamu mwembamba kisha ukaja nusu kisha ukakamilika ukarudi nusu ukarudi hali iliyokuwa kwenye asili? Hii inatupa sisi picha ya upungufu wetu sisi wanadamu, ya kwamba twapungua hivi kama jinsi mwezi ulivyoanza, ulivyokuwa nusu kukamilika, ukarudi tena ukaisha. Ndiyo mimi, ndiyo wewe. Likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu, mshairi asema hivi, kila kitu kikitimia upungufu unaanza. Fala yaghurrannaka bitibil aishi insanun, yasikughuri wewe maisha mazuri mwanadamu kabisa. Hiyal umuru kama shahadat hadwalun, hayo ni mambo tu, ni kama alivyoshuhudiwa na nchi nyingi. Man sarahu zamanun saatu azmanun, mwenye kufurahishwa na kipindi tu kimoja atakuja kuudhika kwa vipindi vingi sana. Lakini pahala ambapo tunataka kutoka ushuhuda kwenye upungufu ni hapa aliposema wahadhihi daru la tubqi ala ahadin, na nyumba hii akikusudia dunia haimbakishi yoyote. Wala yadumu ala halin laha shanu, wala mtu hadumu kwenye hali moja. Itazameni hali, hata hali ya vifo vilivyo. Tazama vile jinsi tunavozika wenzetu na sisi hatujijui tuko nyuma yao. Kwa nini? Kwa sababu ukuruba wetu wa kwenda kwenye paasili makaburi ni karibu sana kuliko ule umbali ambao tunaohesabu sisi tulivotoka. Tumeishi sana, sasa palipobaki ni pachache sana. La ilaha illa Allah. Ramadhani iko nusu. Amefuzu kwenye Ramadhani yule ambaye ameshikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu. Kushikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu, kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mwenye kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio uokofu wake, ndiko kufaulu kwake, kwa sababu sharia zote zetu ziko kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, na yote mwenye kushikamana na Mwenyezi Mungu hakika ameongoka kwenye barabara iliyonyoka. Ni kitabu cha uongofu, na mwenye kutaka uongofu kwa sio kuwa Qur'ani haongoki. Ni kitabu cha ufanifu, mwenye kutaka mafanikio kwa sio kuwa Qur'ani hafanikiwi. Kwa hivyo amefuzu mwenye kushikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu. Ameghanimika kwa Ramadhani, ghanima iliyo nzuri mwenye kuutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani ipasavyo. Lakini
wa shaqi al ghafil al asi, amekuwa muovu sana mwenye kughafilika tena mtu asi, siku ya kiyama hakutomfaa yeye kujuta kwake kwa wakati aliyopoteza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yakulu Rabbu fil hadithi al-qudsi, ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum, hakika si jambo lingine, hizi ni amali zenu, uhsiha lakum, nimewadhabitia, nimewahifadhia, thumma uwafikum iyaha, kisha nitawalipa kwa amali mulizozitenda. Faman wajada khairan falyahmadillah, mwenye kulipwa khairi basi amshukuru Mungu. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu, mwenye kupata yasiyokuwa ya khairi asilaumu isipokuwa ilaumu nafsi zake, kwa sababu tuko katika nyakati za fadhila, nyakati bora ufanyalo malipo yake ni maradufu kuliko ulio hilo unalolifanya kwenye mwezi mwingine. Hivi ndivyo ilivyosemwa katika vitabu vyetu vya Kiislamu, vitabu vyetu vya sharia. Hata swala unaoiswali malipo yake si swala tano unazoziswali katika mwezi usiokuwa wa Ramadhani. Kila unachokifanya, rahma tele, maghfira tele, itku minan nar tele, wala hatungawi Mungu kungawia rahma kumi la kwanza, maghfira kumi la pili, itku minan nar ni kumi la tatu. Mbona hungewea Mwenyezi Mungu? Mbona wataka kumfinya Mungu? Hu Mungu ufinywa? Akapewa siku kumi, basi gawa rahma tu. Zikimalizika siku kumi basi, kumi maghfira tu. Ikimalizika maghfira basi, kumi itku minan nar. Hadithun dhaifun la asla lahu, na baadhi ya ulama sema hadithun munkarun. Na sote tulikuwa tukilizoea sema kumi la kwanza ni kumi la rahma, kumi la pili ni kumi la maghfira, kumi la tatu ni kumi la itku minan nar. Makumi yote rehma tele, makumi yote maghfira tele, makumi yote itku minan nar. Bali hadithi zilizosihi kila siku pana nkao wa watu ambao Mungu anawajua, huwaata huru na moto kwenye siku zote za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu watukufu, ni nusu ya pili ambayo tunaimaliza, ambao nusu hii ya pili ni Waislamu wakaze kamba kweli kweli, kwa sababu lengo ni mwisho, lengo ni mtu apate mwisho. Siku zote katika kukariri kwetu katika maneno yetu tunazungumza ni kwamba unavoanza sivyo utakavomaliza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innamal a'malu bil khawatim, kwa sababu hatima ya mambo ndio ukamilifu wa upungufu wa mwanzo wako kwa zile halal na zalla na nafs. Sisi ni wapungufu, na ikiwa sisi wanadamu ni wapungufu, kwenye ibadati zetu zote hazikosi upungufu kwa asili ya umbile letu, kuwa Mwenyezi Mungu ametufanya sisi ni wapungufu. Mutlaqul kamali lillahi tabaraka wa ta'ala. Sasa waambiwa mwanzo aweza kupatikana viji mambo mambo va kukuwezesha kukuharibia haribia na kukupunguzia punguzia saumu, mwisho utakamilisha haya ya mwanzo. Lakini nitaka kuwapa tofauti tu kati ya sahaba wa Rasulillah na sisi, si kwamba mwanzo walikuwa hawajitahidi, wakijitahidi sana, lakini mwisho wakijitahidi kabisa kushinda mwanzo ili wapate khatima ya kuweza kukamilisha upungufu wa mwanzo. Waungwana mwanzo hujazanwa, misikiti hushona, watu huwa na wanyenyekevu, na ni mwezi wa kumfanya mtu mnyenyekevu. Wallahi ni mwezi wenye siri kubwa sana, muhuni wa kupicha kiasi
kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa nyenyekevu wa kupita kiasi. Hata kama haingii msikitini, lakini takwenda hata kuazima kanzu hata kama haintoshi. Apache na tasbihi ndefu kushinda kimo chake. Lakini au huonyesha tu kwamba kuwa nyenyekevu kwa sababu wa mwezi mwenyewe. Ni mwezi wenye siri kubwa sana. Lakini sisi tusionyeshe shime na nashatat zile mwanzo wa kuanza, mwisho wa kuanza, mara misikiti mikavu. Kwa hivyo itakuwa hukufanya saumu yako kwa lengo la kumchakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye uko mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani. Waislamu watukufu, umri wetu haukushika pahala. Ni sisi tukiwa katika nyakati njema bora kama hizi, iwe maombi yako kwanza ni maombi ya taufiki kwa ulilolitenda. Hapa shati tuwe makini sana. Kutenda tu hakutoshi, nishatenda basi. Ujue umetenda na una uliomtegemea kukulipa kwa ulilolitenda. Mwenye kukulipa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu kulipa mpaka umuombe taufiki yake ya kuafikie kwa lile ulilolitenda. Ndipo wema mara nyingi walikuwa maombi yakiwa mengi kwenye kuafikiwa kwa ibada, na hofu ziko nyingi, pengine huenda wasikubaliwe ile ibada. Lakini sisi hatuna wasiwasi wote. Mtu akishakuswali huona ashaswali, hakuna la. Mtu akishafunga hujiona ashafunga, basi hajui, kwa kuwa waweza ukafunga na kesho ukaambiwa hukufunga mwaka hata mmoja. Ukaswali umri wako wote ukaambiwa hukuswali. Hebu niambie, utende kisha uambiwe hukutenda. Khasira dunia wal akhira maskin, dhalika huwa alkhusranu almubin. Amun marra min umrina fi ghaflatin, ni mwaka hupita katika umri wetu kwa ghafla. Fatanabahu falumru dhillu sahabin, zindukeni. Umri ni kivuli tu kama cha mawingu. Umri wa mwanadamu si lolote, si chochote. Na mabadiliko kwa mwanadamu, subhanallah, ni chap chap. Hivi naoeleza kwenye khutba ya pili, ya nusu ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumekaa kwa darasa na mwenyekiti wetu wa msikiti, tukaswali tarawehe pamoja. Fajiri yuenuka kuja kutekeleza adhana kwa sababu ni muadhini, subhanallah. Hukachoni, akiinuliwa sipitali, saa nne taarifa tayari ashakata, saa kumi ashapelekwa kwenye makao ya asili. Kuna kipindi cha mtu kufanya mchezo, kuna kipindi cha mtu kufanya ujauri, kuna kipindi cha watu kutopachana nkuchetwa tu, kuna kipindi cha watu kutosameheana. Na mabadiliko mwanadamu kwa sekondi ni nyingi. Wewe ukishtuka tayari, haya shika moja, mbili, mzee mwingine wetu ameniwekea kiti leo fajri, ameniwekea mic vizuri, nimetoa kalima baada alfajri, tumeondoka twaja zetu. Hivi sasa simu tayari ashapoza tabani, hatujui baada ya hapo itatufuatia simu gani. Jana aniambia, Sheikh, hii hali ilivyo, si umeona hapa ndio makao yetu? Itakuja wakati uwe hushiria hapa alikuwa akikaa fulani akiitaja yeye, ambapo yeye ndiye alomzika huo mzee wa kwanza. Sasa leo, jana hunieleza nitakuwa nimekaa hapa, wewe ukisema fulani ukaa hapa, fulani ukaa hapa,
twatazama zile sehemu ambao wa watu wa mazoea kwenye msikiti wetu. Huyo twangojea taarifa na tumemwomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu ampe shafaa ajila. Bas hakadha insan, hakadha insan, ndivyo jinsi alivyo mwanadamu. Kwa hivyo ni awe na maandalizi kamili ya uhakika, hususan katika vipindi ambavyo kikitoka kimetoka. Ramadhani itakokuja ni mbali, wewe shika kitu kimoja tu, hata Ramadhani itakokuja hivi sasa, wala qaddarallahu dhalika, itoke amri tu, haya imefungwa tena misikiti, tayari kwetu ni hasara kubwa sana. Hili kumi tu lililobaki, sema haya misikiti sasa imefungwa tena, na hunukia nukia hivyo, na Mungu pia asiwasahilishie kufanya hivyo inshallah, mpaka tumalize mwezi mtukufu salama salimin. Pengine ndio mwezi wa mwisho wa mwaka wetu au nyaka zetu, hatupati tena Ramadhani. Kwa hivyo tukifungiwe itakuwa ni hasara. Kwa hivyo kwa namna yoyote itakavyokuwa, mimi wewe lazima tuwe na na maandalizi, na saa zote ndimi zirutubike kwa kumtaka Mungu istighfari, na kumuomba Mwenyezi Mungu atufishe kama wale watukufu waliokuwa kiomba, Allahumma amitni, mmoja akisema Allahumma amitni mitatan hasana, ewe Mola nifishe mimi kifo kizuri. Alipoomba dua hii, wenzake wakamwambia, wakusudia kifo kizuri gani? Sikiliza wema ndugu zanguni, akasema nakusudia kifo kizuri nife nikiwa niko katika sijda, natamani nife niko katika sijda. Na imagine amesema Allahumma amitni mitatan hasana. Alipoulizwa kifo gani ukitakacho unachokiomba, akasema anifishe Mwenyezi Mungu nikiwa katika sijda. Hapo alipoomba Mwenyezi Mungu, la yukhliful miad, na ndiye aliyesema ud'uni astajib lakum, bora utekeleze tu yale masharti yatakiwao katika wewe kuomba. Billahi alaikum, adhana magharibi kaadhiniwa, adhana magharibi ilipoadhiniwa, akawaambia watoto wake, nibebeni munipeleke msikitini. Watoto wakambeba moja kwa moja, wakampeleka msikitini kwenye adhana magharibi, akaswali jamaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutakabalia dua yake akamwacha mpaka kwenye sijda, tena raka ya mwisho asaimaliza salatul maghrib. Uko katika subhana rabbiyal a'la, Mwenyezi Mungu akaikabidhi roho yake. Ikitoka salamu watu wakingeuza, ameanguka mayitan hani'an lahu. Hongera kwake kwa kuwa kuomba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtakabalia. Na sisi waja wa Mungu, yule aloomba akapata hayo ni mja wa Mungu, na mimi na wewe nina mja wa Mungu, na tuko katika shahru Ramadhani al-mubaraka. Omba ya ukuruba na omba ya taufiki, shindikizo ya yote tunayoyatenda ni maombi tu. Umar al-Faruq, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, amuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu nifishe mimi kifo cha mashahidi, na unifishe mimi kwenye mji wa mtume wako. Mwenyezi Mungu akanitakabali. Umar radhiyallahu anhu kifo chake sababu anaongoza swala ya alfajiri, kwa kupigwa majambia ya kisawasawa ikawa sababu ya kifo chake. Vitabu vinatuambia kaomba hilo na Mungu kampa kwa sababu aliomba kwa ikhlas. Hata wewe hata mimi tukiomba kwa ikhlas kwenye siku tukufu kama hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutakabalia. Kimaliza hiki kifungo sema watahayyau, jiandaeni, litasaburin wa mashaqqatin, kwa subira na tabu. Kwani kufunga raha? Kufunga si raha? Kufunga tabu, kwa sababu kufunga kukata mazoea. Lakini hakikisha kama umefunga
na Mungu akakutia kwenye mtihani wa faragha, ikaja kwako muraqabatullah, ya kwamba hapa nilipo ni faragha, sionekani na yoyote, lakini ukajua kuna Mungu wa haki yuakuona, ukaacha ma ladha wa taba mina tuami wa sharab. Wallahi ni mcha Mungu, mshukuru Mola wako ni mcha Mungu. Kwa sababu wangapi wapata ufaragha, wakala wakafuta midomo, kisha wakawa maombi Allahumma innaka afu nyingi kushinda walofunga. Na ukimwangalia udhahiri wake, billahi alaika, tasema maskini. Tena katika siku ambao wamethakilika kwa saumu, hakuna kama huu maskini. Na pengine ukansubirisha, sabra, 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 subiri, subiri, kutadhiniwa hivi sasa, na akawa amepiga chapachi za kibandani kisawasawa, kisha akafucha na ndogo. Wangapi? Lakini wewe hata hizo ukapata vitu vizuri vizuri, lakini la, mimi nina hofu ya Mola wangu. Ndipo Mwenyezi Mungu yeye ndiye dhamana kumjua mfungaji. Mimi sijui kwamba kwa umefunga, wala wewe hujui kama mimi nimefunga. Wallahi tawatolea kisa, na saa zimeisha na khalas, na khutba imeenda nusu tu. Nakwambia khamsu salawat katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna baadhi ya vibanda kule michani mwetu huwa hazifungwi. Sasa huu bwana mara nyingi akitoka anda zake kwenye shughuli mpaka apitie barabara hiyo. Kwa nini huu haoni barabara isipokuwa hii? Bas jamaa akasema lazima nifanye tahakkuk kwa huu bwana, kwa sababu ni muonavyo ni vingine. Basi kumbe chamba akifika kwenye kibanda, angalia huku na huku, shu akaichosa kaingia ndani. Basi sasa ule bwana naye hakoma, alipomuona ameingia hakufanya haraka, sema hata nimpe kama dakika tano. Maana kimpa dakika tano takuwa ashaagiza kisawasawa, ashosha mikono, ndio sasa kaenda kampa chakozo. Alipoenda kufungua tu ile pazia, ashaikacha chapati upande, ndacheka, amecheka maharage kisasa kihakika, amechia uchafuna kama mboka katika maradhi. Basi alifunga, akamwambia la, mmekuja kukusalimia tu, asalamu alaikum. Sa tafadhali nistiri hapo. Ataka kusitirwa na mwanadamu, mwanadamu hustiriwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu ndiye anamstiri mwanadamu. Na Mungu tusitiri kwa mangapi? Leo Mungu akiondosha pazia zetu sote, sisi tutakimbiana. Akaondoka akaya, basi nilikuwa nataka kujua tu kwamba kwa hii barabara upite ukaja kwa shenesha, kisha ukaja ukatumalizia chende tu msikitini tu. Astaghfirullah min kulli dhanb. Wallahi takatucheni Mwenyezi Mungu, mambo ya kusikitisha kweli kweli. Na ni wengi ambao hupigwa na upepo huo wa kutoncha Mwenyezi Mungu, ambapo lengo la saumu umeambiwa we ili upachikane ucha Mungu. Sio mchezo jamani. Ni siku 29 ama siku 30. Wewe min tulu'i al-fajr as-sadiq ila ghurubi shams. Vitu vizuri vizuri wa viacha. Wallahi iwe ni uhakika ni ucha Mungu, na Mwenyezi Mungu atuvishe nguo ya ucha Mungu inshallah. Tahayyau li tasabburin wa mashaqqa, jiandaeni kwa subira na mashaka. Fa ujuru man sabaru bighairi hisabi, ujra wenye kusubiri ni bila ya hisabu. Allahu yajzi as-saimina li'annahum, Mwenyezi Mungu atawalipa wenye kufunga kwa sababu wenye kufunga. Min ajlihi sukhiru bikulli si'abi, kwa sababu yake Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sukhiru, kawadhalilisha kwa kila jambo, kwa kila uzito, na wakahimili mazito kama haya. Lakini elewa, la yadkhulu rayyana illa sa'imun, haingii katika mlango le rayyan. Sikuna mlango wa rayyan ambao watakoingia kina nani? Wafungaji au sio? Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie na sisi katika wenye kuingia babu rayyan biidhinillahi karim. Sasa haingii katika rayyan isipokuwa mfungaji.
akramu babi saumi fil abwabi, ndiyo mlango mzuri ulokirimiwa sana katika milango yote, na si wote watakoingia katika rayyan. Akhiran, mwisho, Abu Dharr alikuwa akisema hivi: ya ayyuhan nasu, enyi watu, inni lakum nasihun, mimi kwenu ni mwenye kuwapa nasaha. Na ni kweli watu wafaa kupeana nasaha. Inni alaykum shafiqum, mimi kwenu ni mtaratibu. Sallu fi dhalami al-layli li wahshati al-qubur, swalini kwenye giza la usiku kwa giza la kaburini, kwa sababu ya giza la kaburini, lifikirieni. Wasumu fi harri dunya, fungeni kwenye joto hili la dunia. Na ni kweli Sheikh, twafunga sio mchezo, jua likitoka huwa limetoka kihakika. Shati mwenye subira kweli kweli Sheikh, bila hivyo utapiga maji. Na subhanallah, nataka uelewe kwenye kijua hiko na watu wamefunga, na kuna na watu wenye magonjwa sampuli sampuli, hao si wa kuramba midomo. Saa zote tukawa kuramba midomo tu, mbwa kupiga maji, lakini mbona hatupigi maji? Muraqabatullah, Mwenyezi Mungu atuwezeshe hivyo hivyo, na udhaifu tulionao na kila alo dhaifu, kwa nguvu za mwezi mtukufu wa Ramadhani awe na nguvu wa kuikamilisha saumu kama hii. Waislamu watukufu, sumu fi harri dunia, fungeni kwenye joto hili la dunia, li harri yaumin nushur, kwa ajili ya joto wa siku ya kufufuliwa. Joto hilo afadhali hili, na pa huko siku zote afadhali huko. Izara ya huku haijambo kuliko izara ya kule. Kufilisika huku hakujambo kuliko kufilisika kule. Kuwazirika huku hakujambo kuliko kuwazirika kule. Kwa sababu ukiazirika umeazirika, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewakusanya wa kwanza na wa mwisho majini kwa wanadamu. Utakuwa na uso gani? Watasaddaqu, pia toeni sadaka. Makhafata yaumin asirin li'adhaimil umur, kuogopa siku ambayo ni nzito yenye mambo makubwa. Bidhinillahil karim. Nafikiri mengi na zaidi tutaeleza kwenye muhawara baada ya asr, lakini sio kushika kilichopungua katika katika hii khutba. Lakini yako mengi niliyoyaandaa yasiyotosha saa za khutba. Lakini baada ya asr, ikiwa huu ndio mwisho wa Ramadhani, basi tuangalie hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba. Na hapo inshallah takuwa masaa ya ruhusu, na akipenda Mwenyezi Mungu muhadhara nitaukomesha pale anapotakiwa. Na waombeni tu muhudhurie kwa wingi, kwa sababu yako mambo nifao kuyajua, ufao kuyajua. Na nukta ya mwisho tu katika kufunga muhadhara wa leo, utaona maajabu kwenye hili tunalolisema, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Funzo lake kwa mtukufu kumfundisha mtukufu kwenye kunena hivyo ilikuwa kusudio lake ni nini? Namuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atutakabalie saumu zetu, na yote tunayoyafanya ayafanye katika, ayachie katika mizani ya hasanati zetu. Na kubwa ninalonyenyekea Mwenyezi Mungu, na mnyenyekea Mwenyezi Mungu kwa dhati atuwafikie kwa tunayoyatenda, kwani bila taufiki itakuwa kazi bure. Na taufiki haiji mpaka kwa maombi, na kuomba kwa unyenyekevu tunaloliomba utujibishe kwa ahdi uliotupa, ud'uni astajib lakum. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iri al-muslimin wal muslimat فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين استغفر الله. الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير الخلق أجمعين. كونوا عباد الله إخوانا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واعلموا أن الله ينادي عباده المؤمنين فيقول:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ويقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ويقول مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم أمتنا ميتة حسنة اللهم أمتنا ميتة حسنة اللهم ارزقنا الشهادة عند الموت وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم وأقم الصلاة